Je, unataka kupendeza na kuonekana wa kijanja zaidi? Jibu ni moja tu. Fika Lotus Fashion. Ni duka linalouza vitu mbalimbali kama vile viatu, jinsi, mapambo mbalimbali, nguo za watoto, handbag na mitandio. Ewe mzazi, mpende mwanao na jipende na mwenyewe. Kwa maelezo zaidi, fika Kiponda nyuma kunapouzwa ubuyu au unaweza kuwasiliana nao kwa namba zifuatazo. Bado hujachelewa, fursa ni ya kwako.